ligi ya NSL iliendelea hapo jana, kukawa na mechi mbili. Mechi ya kwanza ikawa ni Mara Sugar dhidi ya Kibera Black Stars, mechi ya pili ikawa mechi ya kwanza ilikuwa ni Mathare United dhidi ya Darajani Gogo, alafu mechi ya pili ikawa ni Mara Sugar dhidi ya Kibera Black Stars. Na tuanze na mechi ya Mara Sugar, na ni kwamba timu hiyo ya Mara Sugar ilitoa ushindi wa bao moja kwa sifuri dhidi ya Kibera Black Stars. Hivi ukiangalia Solana, hawa Mara Sugar kiukweli wamekuja kivingine vingine kwenye ligi ya NSL. Nafikiri msimu jana pia walikuwa na nafasi ya kuweza kupanda katika ligi kuu nchini, na nafikiri ni kitu ambacho wamekuwa kifanyia kazi kwa muda mrefu, manake nafikiri walicheza mchujo msimu jana wakaweza kusalia katika ligi hiyo. Nakumbuka wakikimbizana sana na Shabana wakati huo na Murang'a Seal msimu uliopita, lakini ile ilikuwa ni Migori Youth dhidi ya Wazita ambao safari wanafahamika kama Muhoroni Youth. Ndio. Na nafikiri ni kitu ambacho umekuwa kifanyia kazi, na ukiangalia ni timu kutoka kule Narok, kwa hiyo inamaanisha kwamba ligi ya FKF na vipaji vile vile viko kila mahali, maanake ukiangalia wachezaji ambao wako hapo na kwa hiyo inamaanisha kwamba timu inatokea katika kila county ama kila mkoa una timu yake. Unapoangalia timu kama Murang'a Seal na Bidco United, timu ambazo zimetokea maeneo ya kati, unapoangalia Bandari. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinaleta mashabiki kwa njia tofauti na kutoka mikoa tofauti katika ligi kuu nchini. Kwa hiyo nafikiri ni hatua kubwa sana kwa Murang'a, kwa Mara Sugar kuweza kupanda katika ligi kuu nchini. Tutakuwa tunatarajia, je, wataweza kustahimili vishindo vya ligi ya FKF? Manake naona wenzao Shabana ambao walipana msimu jana, kibarua kimekuwa kizito zaidi, lakini tutakuwa tunaangalia mambo yatakuwa vipi. Mathare United kikweli, msimu uliopita, msimu wa ligi kuu ya FKF, walidondoshwa hadi ligi ya NSL kisa na mkasa msururu wa matokeo duni, na msimu wao baada ya kushuka ligi ya NSL, na kikweli sasa wamerejea. Msimu unaokuja watakuwa wanashiriki ligi kuu ya FKF hapa nchini, na kwenye mechi yao ya ligi ya NSL waliinyuka na kuipepeta hawa wakiwa ni Darajani Gogo mabao matatu kwa sifuri. Tupate kanda hizo.